kusumbua. Bana huyo demu sikia ameniteka mbaya bana. Namdai ile mbaya wazi. Tukijaribu kumuongelesha. Tumekaa sana bila kukutana. Na wewe kila wakati unajificha tu. Na unajua kwa nyuma tulikuwa marafiki sana. Sijui ni nini litendeka ukaniepa. Nimekaa nikifikiria nikiwaza. Sipati sababu yenye uliniepa ukaenda ukaolewa na wewe jamaa wako. Unajua tulikuwa tumepata mtoto na wewe. Hata ingawa sijui ulijifungua aje lakini ulienda na mimba yangu. Ukajifungua, ukanyamaza, ukapelekea mtoto jamaa mwingine mnaendelea kuishi naye. Unaona hiyo ni vizuri? Lakini tu kusema ukweli. Na hiyo ushirikini kwa hiyo kweli yote. Ulikuwa ni expect nikuje nioleke kwa familia yenu. Wewe wenyewe ni ushirikina. Wazazi wako wote ni washirikina. Wazazi wenu wote wa kitambo ni washirikina. Mimi nilitaka familia ambayo inamwogopa Mungu, familia ambayo ni ya kiungu. Aso ni inspector ajum shangu wa kugrow kwa hivyo mende ya kishirikina. Uyo atia na mambo ya ushirikina. Kasa hata kama bado ya tijawana na bado unasumbua mtu shangu na ndoto za kimchawi. Mbono na mtesa yule mtoto lakini. Na bado ni damu yako hata kama nakana yeye. Sawa,
ni damu yangu. Lakini kama ni damu yangu inafaa uniletee mtoto mimi niishi na yeye. Mimi ndio baba yake. Sijakataa wewe ni baba yake. Lakini pia unajua kitu ni akisiri. Hakuna mtu mwingine anajua kama bwanangu si baba yule mtoto. Kwa hivyo mimi ningeomba tu uvumilie. Mtoto wetu akifikisha umri nitamwelezea ukweli fulani ni baba yako na atakuja kutafute. At least atakuwa mtu mzima, atakuwa na right ya kuchoose mwenye. Nataka saizi mtoto ni mdogo, sitaki umuinvolve kwa vitu za ushirikina tafadhali. Ona tu venye saizi unatesa mtoto. Mimi mtoto sijamtesa. Wewe mwenyewe ndio unafanya mtoto mwenyewe anawatesa. Na kama damu ni ya huku kwetu, damu ni ile ile itamfuata tu. Kwa hivyo akuje kwangu mimi niishi na yeye vizuri vile najua. Wacha kufanya ule jamaa wako akifikiria yeye ako na mtoto. Huyo jamaa wako hata mimi sioni kama yeye anaweza pata mtoto kama huyo. Sijakataa lakini ukweli ni wewe ni ruhusu tu for the time being niishi na mtoto. Akikuwa mkubwa mimi mwenyewe nitamleta kwako. Unajua saizi utafanya hadi mume wangu aje na mume wangu akija naweza hata pewa talaka. Na mimi saizi sitaki kupewa talaka. Nampenda yule bwana wangu sana. Kwa hivyo tafadhali tunakuomba hata tulee mtoto. Akikuwa mkubwa nitamuongelesha, nitamuelezea kila kitu na nitamleta mwenyewe kwako. Oh, unampenda ule jamaa wako najua. Na hata hiyo ndio ilifanya akaninyang'anya kwa mkono hivi. Ilikuwa kidogo tu tuoane. Sasa mali safi kama wewe jamaa atachukua. Sasa amekutunza saa hizi. Haku kunyang'anya, wewe ndio ulishinda na kuacha ushirikina. Nilikwambia vizuri sana, achana na hizi misingi za kwenu, tumfuate Mungu uende uokoke ukakataa. Ulikuwa unataka nifanye nini? Mimi sikutaka kuoleka familia kwa familia ya kishirikina. Unajua kitu yenye umeshakuwa nacho kukiacha ni ngumu. Sasa mimi nilipata hao wote wakiwa washirikina. Na mimi hata nikijaribu kuacha naona nini. Sasa mimi ile kitu nimekuambia, mimi nataka mtoto. Na sasa hii sasa sitaki mchezo, nimeamua sirudi nyuma. Niletee mtoto wangu ama sasa ushirikina unaenda kuendelea vizuri. Utajua, hakuna kulala sasa. Bana kuna udem bana ai ameniteka na nasikia ni msema madao mbaya. Sasa kuna udem fulani nimemcheki hivi bana eh najaribu kumtongoza aingii bana nimejaribu kuongea na yeye ashiki hata simu zangu bana unaweza nisaidia ama niaje msee bana tafadhali tu. Hiyo tu ndio inakusumbua? Bana huyo dem usikia ameniteka mbaya bana namdai ile mbaya wazi. Unajaribu kumuongelesha? Ai bado sijaongea na yeye nimemcheki. Ai cheki iko hivi? Eh. Leo ukikutana na yeye ende umwambie tu kitu moja umuulize tu. Muulize amefikaje atakupea jibu. Ai hiyo tu mwanze. Hiyo tu. Ni sawa. Ndio muulize hivyo. Hiyo kikataa. Kuja nikupe madawa. Madawa ni mingi. Madawa iko yenye naweza kufanya udem online amdai. Udem na amdai vibaya. Mimi madawa niko nazo hata naitupanga kwa maji samaki zinakuja mpaka kwa nyumba si kwenda. Acha mchezo. Unacheza wewe. Ai ya ya ya. Kuhonya kwa mwana, lakini utaya kusikia. Mke yupi? Atibuke yupi? Unazaa kutifanya ujui? Hey bana, unazaa kutifanya ujui? Wewe mtu wako na mtoto wangu ananiambia. Unazaa kutifanya ujui? Sasa simu hii.